wananchi wa Kilifi waliweza kushangaa wakati walipoona katika vyombo vya habari habari kusema kuwa mgombea wao wa useneta ndani ya Kilifi basi huenda akawa hata kuwa katika debe, hususa anatuhumiwa na mambo ya ufisadi. Ilinishangaza sana pia mimi kuona habari hizo, na nikajaribu kuziangalia kwa undani, nikashindwa. Habari hizo zimejiri kivipi? Kwa sababu kulingana na sheria ni lazima mtu uwe umeweza kushutumiwa na ufisadi, umedhaniwa na ufisadi, ni lazima uwe umeshikwa, umehukumiwa, ama umeshikwa na umekuwa charged na umehukumiwa, na hata umemaliza rufaa zako ndio uweze unaweza kusimamishwa kulingana na katiba, kile kifungu cha integrity ya kuwa sasa unaweza huwezi ukasimama kupigania kiti cha siasa ndani ya Kenya. Lakini ilinishangaza kwa sababu kwanza mimi sijashikwa wala sijakuwa charged na mashtaka yote ya body criminal, wala sijahukumiwa. Sasa nikashangaa shutuma hizi zimetoka wapi?